الشيب سلام في النية ثم بنتحاسب عليها والحكم سريع قريب حتى اللي مني صدق كلام الناس عليا وذبحني بالباطل واللي منهاش في لحم مرتاح في الدنيا عايش باشا بحق وحقيق الكل ظن فيا ومحدش ألف مرة المتهم باني فكانش في دي حاجة كان قلبي كله طيبة والدنيا اللي احنا فيها كسرتي وضعتي لو حتى اموت اموت علشان ترجع براغتي فكانش في دي حاجة كان قلبي كله طيبة الدنيا اللي احنا فيها فيها الطيبة دي غريبة لكن وحياة عذابي وكسرتي وضعف لو حتى اموت اموت علشان ترجع Makofi tafadhali. Makofi mengi. كل القلوب كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بها شاهد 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 ودليل هذا رسول الله هذا رسول الله هذا المصطفى
michache tutaanza ufunguzi wa Qur'an tukufu. Na hiyo Qur'an itasomwa na kijana Yakobo Modri. Asante sana. ومعي بهذا شاهد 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 ودليل Yakub, sasa niseme nisiseme? Okay, sasa ni wasaa mzuri wa kuanza ule utambulisho, lakini kwa mujibu wa ratiba. Lakini pia kabla utambulisho ni vyema tuka wakati huu tunamsubiri Bwana Muhammad ataingia na Bwana Mahsin Basalam. Na atakapoingia basi tunaomba, kwa kuwa leo ni siku ya Muhammad, Bwana Mahsin yeye ni mtu ambaye anampa support. Sasa atakapoingia tuwashangilie, tumuonyeshe jinsi gani kwamba tuko naye mwenzetu, tumpigie makofi basi angalau atakapofika hapa on the stage ajisikie kwamba kweli leo ni siku yangu, ni usiku wa Muhammad al-Hinai. Sasa nikienda moja kwa moja katika eneo la utambulisho, ambapo najua watu wanataka ama wanatamani ya wanaingia sasa. Jamani, tushangilie, makofi tafadhali. Asante. Mahsin, una resi sana. Napiana salamu pale kidogo, ndugu jamaa na marafiki, wazee kidogo. Sasa ndo mambo yanapokuwa. Asante. Hivyo ndio kasida kidogo, tupe angalau hiyo mdogo mdogo ya kumsindikiza wakati Muhammad. Mmemwona Muhammad Salim al-Hinaya, ndio huyu mwenyewe kabisa, OG original. Na sasa anachukua nafasi yake pale juu on the stage. Leo ni bali, naomba wazee wawili hawa waje mbele, wasimame, watu waone kama hawa ndio wazee wao. Naomba kwa heshima na taadhima, karibu sana. Karibu tuone, ni Samira, karibu Samira mwenye OG, na huyu ndio mzee Salim, mtoto wao ndio yule pale, mtoto wa kipekee kabisa. Makofi tafadhali. Masha Allah.
تلفه كل شيء سلام في النية ثم بنتحاسب عليها والحكم سريع كريم حتى اللي مني سدى كلام الناس علي وذبحني بالباطن واللي منهاش في لحم مرتاح في الدنيا عايش باش بحق وحقيق الكل ظن فيا ومحدش ألف مرة المتهم بني فكانش في دي حاجة كان قلبي كله طيبة والدنيا اللي احنا فيها كسرتي وضعتي لو حتى موت اموت علشان ترجع برغتي مكانش في دي حاجة كان قلبي كله طيبة الدنيا اللي احنا فيها فيها الطيبة دي غريبة لكن وحياة وكسرتي وضعف لو حتى موت اموت علشان ترجع makofi mengi asa ama kuamua kurudi Zanzibar na kuendelea na elimu yake ya juu katika sekta ya kijamii. Hivyo alipoona hilo tangazo ama hilo eneo likitangaziwa na msanii Mesut Kutis na Pumod Al-Hudain wakati yuko katika mafunzo ya vitendo yani fielding, na hakusita yeye nikizungumzia Istanbul nazungumzia kule Uturuki. Jamani, makofi tafadhali. Katika mashindano kijana huyu ama niache hapo kwamba kijana huyu mpenda wanyama kama vile paka, anaongea Kituruki kwa ufasaha na Kiingereza kwa ufasaha, ambaye yuko karibu sana na mama yake. Naamini kwamba Zanzibar ina vipaji vingi ambavyo vinahitaji mkono wa serikali na watu binafsi kuviendeleza. Tukifanikiwa hivi kwa Zanzibar litakuwa tutakuwa mbali sana kimaendeleo. Jamani, mashaallah, swala ya kisayansi, na zaidi ni kwamba amejikita, ndoto zake ni kuwa ni daktari kwa muktasari, na vile vile ni ana talent hiyo ambayo unaiona, kwa maana ni kipaji hicho tofauti na wengineo ambao waliokuwa nayo. Sasa anapenda sana wanyama na karibu kuwa na mama. Nini na kitu gani siri ya hapo? Hii utaweza kujua, inawezekana labda ni malezi, ule ukarimu mama, usijue, mara nyingi anakuwa na imani, anakushauri, anakunini, ipo hivyo kwa vijana. Sasa huyu ndio Muhammad ambaye nilikuwa nakupa wasifu wake mfupi tu. Makofi mengi tafadhali. Ya kumpongeza, kumtambua Muhammad umaarufu Muhammad Al-Hinai. Kama nilivyotambulishwa hapo mwanzo, nipo kwa niaba ya mkurugenzi wa Zanzibar School of Health, Madam Aziza Khan. Kwa bahati, kwa sababu ambazo
zilikuwa juu ya uwezo wake ameshindwa kuhudhuria hapa. Kwa hivyo ni matarajio yangu kuwa nitaweza kumtendea haki. Amenipa ujumbe wa kumfikishia Muhammad na sisi sote tulokuwepo hapa. Na kwa kuanzia pele kwa mujibu tunapo ninapomwelea Muhammad. Muhammad ni mwanafunzi wa Zanzibar School of Health, anasoma mwaka wa tatu na sasa hivi yuko semester ya pili. Kwa hivyo karibuni baada ya miezi kadhaa anamaliza kusoma. Fani ambayo anasomea inaitwa clinical medicine, au kwa Kiswahili tunaitafsiri kwa jina la afisa tabibu. Hii ni fani ambayo ni njia ambayo anatumia kufikia kuitwa daktari. Kwa hiyo ni daraja la kufikia daktari. Ni fani nzito na ni fani ambayo inajulikana duniani kote kwamba ni katika fani ya kusomea iliyokuwa nzito kabisa ni fani ya udaktari. Lakini hata hivyo, pamoja na uzito na changamoto zote ambazo anazipitia, Muhammad hakuona kwamba ni kikwazo hichi katika kuendeleza hobi yake mwenyewe ambayo tumetari tumeambiwa hapa tangu umri wa miaka 12 alikuwa nayo. Huu ni mfano tosha wa kuonesha kwamba pamoja na kwamba tuna mambo yote ambayo sisi mambo ambayo yanatushughulisha katika dunia hii, haimaanishi kwamba yale mambo ambayo yapo moyoni mwako uyaache. Muhammad Al-Hinai yeye huyu ni mfano hai ambao tunaonesha. Na hii si mara ya kwanza kushiriki katika mashindano kama haya. Isipokuwa mara hii labda anaweza kusema mwenye mara hii labda imekuwa ni jambo ambalo limekuwa maarufu zaidi, limejulikana zaidi. Lakini si mara ya kwanza. Na huyu ni mwanafunzi wetu, ni mwanafunzi wangu personally vile vile. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mimi nilipomtambua, niliona alikuwa kwa mashindano kama haya. Na hii ni mara nyingine na hakukata tamaa. Kwa hiyo mimi nimpongeze tu Al-Hinai kwa ule uthibiti wake kwa kusema kwamba pamoja na kwamba mimi nasoma na masomo amenikabili, lakini hichi kipaji changu sikiachi kikaniondoka hivi. Na mimi nataraji kwamba kwa kila kiendelea, kitu ambacho nahisi ni kikwazo kwake yeye hapa sio masomo. Kikwazo kikubwa pengine ni kwamba muongozo ni wale coaches wa kumwendeleza yeye katika talenti yake, labda wanakusikana, kwa sababu kwa mujibu ninavyomjua mimi ni kwamba mazoezi anayofanya mwenyewe binafsi tofauti na wale wengine. Na in fact kama uliangalia kwenye mashindano yale, ni mambo madogo madogo tu ambayo anahitaji kuyarekebisha. Tuseme katika ile show ambayo aloenda alisifiwa sana, na moja katika sifa ambayo alopewa ni vile kuchangamsha ile audience iliyokuwa pale na kushirikisha hata wale mahakimu waliokuwa pale katika performance yake. Ni jambo ambalo linataka moyo, linataka confidence hali ya juu, linataka strength iliyokuwa kubwa. Ukiangalia Muhammad anayo haya, ni mambo ya muhimu katika kujiendeleza wewe mwenyewe binafsi. Confidence ameipata wapi? Pengine ni ya muda mrefu, pengine ni ya madrasa alipotokea. Lakini vile vile tutakuwa nitakuwa nimeidhulumu au nime stay kumkosesha sifa mzazi wake aliyemlea. Confidence vile vile anatokana na wazazi, sio tu confidence ambayo anaipata kwa ajili ya mazoezi anayofanya. Mama yake ambaye amemlea, ambaye yuko pamoja naye kwa wakati wote, ambaye anamsupport katika kila jambo lake, na naamini amehusika kwa kiasi kikubwa kufikia pale alipo yeye sasa hivi. Kwa hiyo tupongezeni mama yake Muhammad Al-Hinai. Kuna mengi ya kusema, lakini nimalizie tu kwa ushauri fupi kwa Muhammad na kwa taasisi nyingine zozote, kwamba Zanzibar tuna vipaji vingi. Muhammad ni mfano mmoja wa vipaji. Hawa watu hawahitaji, wanachokihitaji kutoka kwetu, kama ni makaka, kama ni wazee, kama ni familia yake,
kama ni jamii yake au taifa lake ni support. Support ndio unahitaji kwa kiasi kikubwa. Support hii inawezekana kwa njia ya kumuongoza njia ya kupitia. Kwa vile kuna wengine ambao wanakosa support, wanapata ukinzani na wazee wake huko, anaamua kupita njia ambazo anazijua yeye, mwisho wa siku anaharibikiwa. Lakini kumbe njia ya kufanya, njia ya kupitia ni kuangalia hawa na kuwaongoza wapitie njia gani ambayo itakuwa haikiuki maadili na vile vile haitomharibia sifa yake. Tunajua umaarufu, nguvu kwa maana ya power na pesa ina kawaida ya kumbadilisha binadamu. Lakini hawa huwa wanakosa vile vile mwongozo wa watu wazima, wa wazee wake, wazee wao pamoja na jamii inayowazunguka. Kwa hiyo utaona tunawanyoshia vidole kwamba ndo anafanya nini? Lakini umetoa support yote kwake. Kwa hiyo kwanza nianze kumshauri yeye Muhammad kwamba safari hii ndo anaianza. Lakini vile vile tunasema usisahau your humble beginnings, ulipotokea. Usisahau ulipotokea. Siku zote uwe katika level hiyo hiyo, uangalie kwamba hapana, pamoja na kwamba mimi nishapata fame, nishakuwa mtu mkubwa pengine, lakini mimi mwisho wa siku ni binadamu na ninahitaji kuinteract na binadamu wenzangu katika level hiyo hiyo ya kibinadamu. Kuna mengi ambayo pengine nahitaji kusema, lakini nadhani kutokana na muda niweze kufupisha hapa, na natumai kwa maneno haya machache ambayo nimetoa itakuwa nimeeleweka vizuri, na biidhnillah Mungu ajalie shughuli iende vizuri. Asante sana. Asante. Huyu ndio bwana anaitwa bwana Imran Muhammad Said ambaye amekuja hapa amezungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa Zanzibar School of Health, na ametoa wasifu mwisho, pia ameshauri na mengi ambayo tumeweza kusikia kuhusiana na Zanzibar kuwa na watu wana vipaji vipo vingi sana. Okay, kwa kuwa tuna ratiba yetu ama niseme hafla yetu sio kubwa vile wala haituchoshi, na tuko hapa kwa ajili ya usiku wa bwana Muhammad Salim Al-Hinai, na tuko kwa ajili ya kumsupport na kuonyesha jinsi gani kipaji chake jinsi kilivyo. Sasa tunaenda kupata narship ya pili, wakati mzuri wa kupata burudani. Tayari kupata burudani? Twende sasa tukapate burudani. Karibu.
إحسانا ومحبة يا أسامة والله وتكتانا والله وتكتانا تكتانا na kumpongeza ndugu yetu ndugu wangu wa jina wangu Muhammad, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana nzuri, anastahili pongezi kubwa sana. Tupige makofi. Upande wa sekta ya utalii, kama ambavyo nimeona nije hivi kuonyesha kamisheni ya utalii Zanzibar, tunamuunga mkono na serikali kwa ujumla kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Na ndio maana mwenzangu pale Dr. Abdullah amekuja kutoka wizarani, mimi natoka kamisheni ya utalii. Dr. Abdullah, simama hapo. Mimi na Dr. Abdullah tuliteuliwa siku moja Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tarehe 21 Disemba mwaka jana. Yeye akapelekwa wizarani, mimi nikapelekwa kamisheni ya utalii. Kwa hivyo tunaunga mkono na tunasema kwamba kwenye eneo la utalii amefanya kubwa na tumeiona, na ndio maana kwamba alipokuja yule mwimbaji kasida maarufu duniani Ahir Zain, nilifanya juhudi kubwa sana kuweza kumwalika Muhammad na nikutana naye siku ya kwanza, siku hiyo ndo namuona, lakini nifanya naye mawasiliano ya simu. Siku aliyokuja mahizeni nikaambia wewe ndio utakayempokea na utamvisha ile utaji. Kwa kweli alikubali. Na baada ya hapo nikamwambia wewe tutaungana naye, mimi nitakuja na waziri kuja siku ya kwanza kama ya kiongozi, siku unazopatia zote wewe ndio utaongozana na mahizeni na timu yetu ya serikali. Walifanya hivyo mpaka siku ile ziara ilipokwisha. Hiyo yote kupa tunamuunga mkono kwa kazi hiyo aliyofanya. Na baada ya hapo nilizungumza na kundi lile la mahizeni kwa jinsi gani anaweza kushauri mwongozo na kushirikiana nao, kwa sababu wale wamefika mbali. Kwa hivyo kupata network nao, naamini atakapoza jambo na mawasiliano yao atakuwa nayo, na naamini atakuwa atafanya mawasiliano. Na sisi tutaangalia, na nimezungumza naye kwa upande wa serikali jinsi gani tutaweza kushirikiana naye ili yeye afaidike na nchi yetu ifaidike kupitia yeye. Kwa hivyo mimi nishukuru sana kwa kualikwa hapa na tupo naye pamoja. Mimi ushauri wangu mkubwa sana na ambao napenda kutoa kwa Muhammad ni jambo ambalo akilifanya zaidi litamweka sehemu kubwa sana, swala ambalo anaweza kaendelea na fani yake, lakini na mshauri asome sana elimu, asome sana, yani ajitahidi asome sana. Na ukipata elimu kubwa ukiwa na umri mdogo inaraha kubwa sana, lakini inakuwa ni tishio kwa watu wengine. Yaani hiyo ni silaha kubwa sana. Yaani mimi naweza ni shuhuda wa hilo. Kwa hivyo nafikiri hapo utakuwa nimenielewa. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho namshauri sana akifanye. Na mimi nitakuwa bega kumshauri hilo na kuangalia jinsi gani ya kumuongoza katika maeneo kama hayo ya taaluma, sasa kwa mwalimu wa chuo kikuu. Kwa hivyo
masomo ya juu kama hayo patikana fursa ushauri, lakini elimu asiiache. Una ule msemo mmoja wanasema, wakati wale wanaosoma ahkami tajwidi zile, unataka kusikumbuka zile herufi zote zile za kudhihirisha idhhar zile, una msemo unasema, akhi haka ilman khazahu ghairu khasi, ndugu yangu chukua elimu hii usio kaiacha kupata hasara. Na kuna ushairi mmoja ni maarufu sana duniani, umetafsiriwa katika lugha tofauti kutokana na ukubwa uzito wake. Nafikiri kianza kusema wote mtamalizia hapa. Wanasema yahusul bahar man talaba al-la'al, anazama baharini mwenye kutaka lulu, wa man talaba al-ula sahara al-layali, na anayetaka ukubwa basi huyo amekesha usiku. Wa man talaba min ghairi kadim, na anayetaka kinyume na hivyo, adhaa umruhu fi talab al-muhal, amepoteza muda wake kwa kutaka kitu kisichowezekana. Na wengine akasema tafarrigh lil-ilmi in kunta turidu, weka muda kwa elimu kama unaitaka hiyo elimu, fa innal ilma liman tafarrigha alayhi, hakika elimu ni kwa yule mwenye kuitaka. Kwa hivyo elimu inataka muda, na juu ya yote hayo, juu ya yote hayo, kiacha haya mshairi na nini, kuna aya ya Mwenyezi Mungu katika suratul Mujadal inasema kabisa, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, anawanyanyua miongoni mwenu Mwenyezi Mungu wenye kuamini na wale wenye elimu wanakuwa daraja za juu. Hata waje wakushushe watu hawawezi, sababu Mungu yeye anaweza kukupa ukubwa, lakini je, unautafuta kwa njia zipi? Swali liko hapo. Kwa hivyo wafani yake, na akiongeza na elimu zaidi, naamini atakuwa ni nyota mkubwa sana. Yaani itaonekana vipi akifanya performance alafu akiwa na doktora na PhD? Ni vipi itakuwa hapo? Ni ya aina yake. Ni ya aina yake kabisa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo naweza kutoa ushauri, ni kubwa sana. Kubwa sana. Nikipata muda nikikutana naye ninaweza kumweleza mambo kadhaa kwenye historia nilipita mimi, labda anaweza akaona. Yuko wapi yule anayepiga hii? Yule kijana. Hebu mwite nifanye pesa sawa kidogo. Mimi zamani nilikuwa nafanya mambo kama haya, lakini baadaye nikaenda kusoma kidogo. Hebu njoo ucheze wangalie nachotaka kufanya. Mimi ngoja niende kwa umu kusoma kidogo. Ansa dha kalam, ansa ki ya salam, ansa dha kalam, ansa ki ya salam, ma hujalli mush mumkin abadan, wala fakkar fi abadan, ma hujalli mush mumkin abadan, wala fakkar fi abadan, abadan. يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله
يا حبيب الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد يا عبد القرآن وآلي في سبيل الله محمد يا عبد القرآن وآلي في سبيل الله تمسك بالعروة الوثقى وآلي ما هو بيت الله. Asante sana. Kwa hivyo nimempa zawadi na nimempongeza sana. Na kuna jambo langu nitaongea na wewe. Nakushukuruni sana. Na nataka Mungu akujalie usome uwe na daktari kama mimi. Ushauri nafikiri bwana Muhammad Muhammad atakupasha uchukua na bado kufanyia kazi na ataendelea kufanyia kazi. Milango iko wazi. Sasa niseme nisiseme? Naomba tumlete kipenzi chake mwenyewe ambaye atakuja kumvisha taji koja, niseme ndio mama watoto wake mwenyewe, bibi mwenyewe, bibi wa kimataifa, anaitwa Hababa Turk. Karibu sana, makofi mengi kwa bibi Hababa Turk. Bwana Muhammad, tafadhali tunaomba usimame kwa sababu wanapokuja wako mfawidhi wa mahakama wa mapenzi azizi wa maazizi, lazima kidogo unampa hadhi yake, sawa? Huyo ndo anayekuenzi bwana, hayo ndo mawarda. Karibu sana bwana Bi Hababa, tunamuona jamani, Hababa wetu, makofi mengi tumsindikize. Hababa amemuona. Ndio huyo mwenyewe wa kimataifa. Asante. Mwenyewe kumvisha lile koja limejaa mawarda na nini linanukia, kama wengine tumacha na tutoka na kwambia, unajua choyo sio kitu kizuri, utafikiri tumeona embe imekaa juu ya mti. Sasa niseme kitu kimoja hivi, sasa ni wakati wa kumpa maiki hii bwana Muhammad mwenyewe aweze kutoa neno ambalo tuweza kuzungumza. Wageni waalikwa, familia yangu, wazee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli nimejawa na furaha sana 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 kwa ujio wenu, kwa sababu ujio wenu ndio uliofanya shughuli hii kuifanikisha. Sina la kuwalipa kwa kweli, wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah, kila lenye kheri na kila lenye baraka inshallah. Asanteni sana. Sasa baada ya bwana Muhammad mwenyewe kuzungumza, nazidi ametutakia shukrani kwa kuwa yeye ametoka kwenye mifupa ya kiungwana na mwenye muungwana, na kawaida waswahili wanasema ada ya mja hunena, muungwana vitendo, si ndio? Kwa hivyo amefanya kwa vitendo. Sasa ni nafasi nzuri ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye kwenye shughuli hii tulionayo leo, na yeye ni katibu mtendaji huyu wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu, Utamaduni, Daktari Omar Abdullah Adam. Karibu sana dokta, makofi mengi tafadhali. Allahi wa barakatuh. Awali ya yote,
namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeumba dunia na vilivyomo kwa kusema alhamdulillah. Kabla kuendelea, naomba kwa dhati ya nafsi yangu kutambua uwepo wa bosi wangu, mwenyekiti wangu, naomba asimame Bi Maryam Hamdan. Katika utaratibu wetu wa serikali, siwezi kusema chochote bila kupata ridhaa yake. Inshallah. Yeye ni mwenyekiti wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, na ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa muda wa miaka 6 sasa. Ni mama ambaye anatulea, anatufundisha, anatuongoza. Sambamba na hilo, kama jina langu lilivyotajwa, ni Dr. Omar Abdallah Adam, katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni kwa mwaka wa 6 sasa. Kwa hiyo namshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuwa kaniruhusu niendelee na Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Lakini pamoja na hayo, natambua uwepo wa Dr. Abdallah PhD pamoja na daktari ambaye kapita hapa, naomba wasimame kwa kuiwakilisha serikali hapa. Naomba wasimame. Pia naomba kutambua uwepo wa mama mzazi wa shughuli hii, mamake Bwana Ahmad, naomba asimame. Naomba babake, baba mzazi, pia naomba asimame. Naomba nimtambue pia Bi Salma. Na nitasema kwa nini hawa watu ninawatambua mwanzo. Pamoja na kutambua mwenyewe ambaye ni ametuleta hapa. Kimsingi maana kuwasimamisha hawa watu, mmoja hayupo hapa ambaye ni ami yake Ahmad. Hapa leo hakufika kwa dharura maalum. Hawa tulikuwa wote katika masuala mbalimbali ya kumtangaza Bwana Ahmad katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na katika jitihada tulizoshirikiana ni kufikisha katika chombo cha juu cha kutunga sheria cha Baraza la Wawakilishi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambaye alitakiwa leo awepo hapa, ambaye angeweza kusema mambo mazito zaidi kuliko uwezo wangu mimi kisheria, na mwakilisha kutokana na sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wake zimemfanya asiwepo hapa. Jitihada za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa Bwana Ahmad na familia yake ni kubwa sana. Sisi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, naposema serikali maana yake najumuisha wizara, taasisi na kila kitu. Kwa maksudi, wizara yetu kupitia waziri wetu alimwalika Bwana Ahmad awe mgeni mwalikwa katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Watu niliowataja mwanzo tulikwenda nao pamoja, mama yake, baba yake, Bi Salma na ami yake, na mimi nilikuwa shahidi. Baada ya hapo, kama baraza tulimtunukia cheti maalum cha utambulisho kama msanii wa Zanzibar, cheti ambacho kitamwezesha sasa kwenda nchi yoyote kufanya shughuli yoyote bila ya kupata budha ya mtu yoyote. Kwa serikali imemtambua rasmi kwamba sasa ni msanii rasmi wa tasnia ya nashi. Tasnia ambayo kwa Zanzibar haijawa maarufu sana. Mimi nimekuwa natunza sana kwa sababu moja ya jukumu langu ni kuibua vipaji. Hapa tuna vipaji kila siku vinaibuka. Leo tumepata kipaji kipya hapa. Kwa hiyo yoyote ambaye ana kipaji, tunamkaribisha Baraza Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni kwa ajili ya kumtambua. Na vipaji vipo vingi Zanzibar. Kwa hiyo watu wasione shida. Pamoja na hayo, nichukue fursa hii rasmi kuwashukuru walezi, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa Bwana Ahmad kwa sababu ya kumlea vizuri kijana wetu. Ahmad ametunawisha uso. Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni kama taasisi inayoshughulika na mambo ya utamaduni na sanaa, lakini pia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ameitangaza vyema nje ya Tanzania. Kama hilo halitoshi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inamtambua, amewakilisha Tanzania nje ya Zanzibar, tunawasilishwa kama Tanzania. Kwa hiyo Ahmad anafahamika ni mshindi kutoka Tanzania.
lakini kama hilo halitoshi, kwa ukanda mzima wa Afrika Mashariki Ahmad amechukua nafasi, na pia kwa ukanda mzima wa bara la Afrika. Kwa hiyo kwa mtazamo mdogo watu wanaona ni jambo dogo, lakini ni jambo kubwa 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 kabisa. Leo tuko katika shughuli ya pili. Ya kwanza tulifanya pale baraza la wakilishi, hii ya pili tunaifanya katika ngazi ya familia. Ya tatu nitaomba familia, nitamuomba Salma afanye uratibu, afanye show moja kubwa Zanzibar ambayo hajawahi kutokea. Ninawashauri kila aliyeko hapa atusaidie, tutamaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, waweze kuja watu wengi wanahitaji hii fursa kabla haijatoka nje, waweze kuja kuchangia, waweze kuja kuona, ni fursa ambayo ipo nyumbani. Kwa hiyo sisi kama baraza la sanaa tutashirikiana naye, ni Salma naye ni mratibu wake, kila ambaye anataka kupata hii fursa aipate. Mimi nishabahatika mara ya pili, wengine mara ya kwanza, lakini kuna wengine bado hawajapata hii fursa, na ni fursa muhimu. Kwa hiyo tukimaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutafanya show moja kubwa sana ambayo itapata support moja kwa moja kutoka serikalini. Nimeambia Nabi Salma nitumie dakika 100 tu, siseme sana. Katika muktadha ambao mimi nimetakiwa kushughulikia na serikali ni kulinda mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Mazingira hapa yanatuonyesha moja kwa moja kwamba tunalinda mila, silka, desturi zetu na utamaduni wetu. Kwa hiyo tukubaliane sasa sote kwa pamoja tushirikiane katika malezi mema ya watoto wetu. Matokeo ya malezi mema ya watoto wetu ndo haya ambayo leo yametukusanya hapa, ndo haya ambayo leo yametufanya tumuone Bwana Ahmad kwamba ni lulu wa kuvishwa taji mbele za watu wengi, na serikali kwa upande wake inaendelea kutafakari namna gani itaweza kumtunza na kumwenzi. Miongoni mwa faida za mtoto mwema utakapomlea ndo kama hizi leo. Hakuna anojuta hapa leo. Kwa hiyo ni sisi wazazi tuna jukumu la kuwalea watoto wetu vizuri na kuwa nao karibu. Mimi binafsi nimekuja na mtoto wangu huyu hapa ambaye pia naye anasoma katika hicho chuo cha school, Zanzibar School of Health, ili kusudi ajifunze watoto wenzake namna gani wanafanya. Lakini kama ile haitoshi, pia na mimi nimekuja na mke wangu yuko lepa aje naye ajifunze. Nataka usimame uonekane. Kwa hiyo yeye ni alim sana huyo, kasoma chuo cha Kiislamu miaka 9. Kwa hiyo anaona hapa aje ajifunze vitu hivi, ni muhimu, vinapunguza stress katika maisha, au sio jamani? Ndio. Kuna mtu ana stress hapa leo? Hamna. Zimeachwa nje huko. Kwa hiyo kwa ujumla tumezungumza na wenzangu wa utalii namna gani tutaweza kumpromote jana wetu, tushirikiane katika malezi mema. Dini yetu, taratibu zetu zinakubaliana kwamba mtoto anaweza akamwokoa mzazi hata katika kwenda kwenye moto. Sote ni mashahidi kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu atakapokufa amali zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Hayo mawili nayaacha, lakini na mtoto mwema kumwombea dua mzazi wake. Mtoto mwema leo ametufikisha hapa. Kwa hiyo sote Mwenyezi Mungu atujalie tupate watoto wema. Amen. Ili watuvishe nguo mbele za watu na wasitufanye tukawa ni wenye kuhuzunika. Kwa hiyo tukizingatia mila, silka, desturi na utamaduni ambao unadhaminiwa na sheria namba 7 ya mwaka 2015, Zanzibar inatakiwa iwe na amani, iwe na utulivu, iwe na watu wenye ustaarabu ambao ni wa kipekee duniani. Wengi wao mshatembea katika mataifa mbalimbali, mshakwenda, msharudi, lakini Zanzibar ina aina ya pekee ya utamaduni. Yupo Bi Mwanaidi hapa. Bi Mwanaidi mimi nasoma darasa la kwanza, yeye nafikiri naibu katibu mkuu wizara ya elimu. Ameshatembea nchi mbalimbali duniani. Atakuwa ni shahidi wangu kwamba nchi zote
zilizokwenda duniani hakuna utamaduni na ustaarabu kama uliokuwepo Zanzibar, pamoja na athari zinazokumbwa na watu wachache katika jamii. Sisi kama baraza tupo tayari kutoa kila aina ya msaada kwa kijana Ahmad, kwa familia yake, na kwa kila ambaye ana kipaji kwa manufaa ya kuendeleza nchi yetu. Kwa hayo machache, nashukuru sana. Tena nawashukuru sana wazazi, walezi, jamii ya Zanzibar kwa kumuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Ni lazima tumuunge mkono. Tusipomuunga mkono tutamvunja moyo. Majukumu ni mengi. Wenzangu wamesema kusoma ni muhimu. Serikali yetu ya awamu ya nane ya Mheshimiwa Rais Hussein Al Hassan Mwinyi, vijana hao amewapa nafasi kwa sababu wanahusika. Kila mmoja ana fani nyingi, kwa hiyo ndio maana ametupa nafasi. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, watu wafanye kazi kwa bidii. Kazi moja kubwa ambayo nakuombeni leo ya malezi mema ya watoto wetu. Tukifanikiwa hapo tutafanikiwa kila pale. Tukiharibikiwa hapo tutaharibikiwa kila pale. Baada ya kusema hayo, nawapenda sana. Tuko pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana. Huyo ni Dr. Omar Abdullah Adam, yeye ni katibu mtendaji huyu wa baraza la sanaa Zanzibar, sensa filamu na utamaduni, na alikuwa akisherehesha vizuri pale, ukizingatia kwamba mila, silka, malezi ndio ambayo ametufanya kwamba leo tuende kujumuika hapa. Lakini tunashukuru sana kwa sapoti yako, juhudi zako tangu pale awali safari hii ilipokuwa inaanza, ya bwana Muhammad Salim Alhina, mpaka kufikia hapa ambapo tulipo leo, na bado unaonyesha kwamba nyota ya matumaini. Hongera sana. Inshallah tuko pamoja. Makofi mengi tafadhali. Jamani, kila lenye mwanzo halikosipo na mwisho. Tukumbuke kwamba mwisho wa leo ndio mwanzo wa kesho, ila kwa sasa tunapata mapumziko ya nashid. Wakati huu kutoka kwao pia kuna ugawaji wa zawadi ambazo mtapitishwa huko, na kila mmoja atapata kwa wakati huu. Huku tunapata nashid yenyewe hapa hapa live kabisa. Asante sana. Yeah.
kazi ya uraha. Si umeona leo eh? Okay. Sasa kupiga picha na bwana Muhammad ruhusa, lakini kwanza waanze wazazi baadaye. Sasa tumefurahi, tumeambiwa mambo mengi ambayo tunatakiwa tuende tukafanyie kazi. Asante sana. Tungetumia hii red carpet ingekuwa vizuri, tungejipanga kwenye red carpet hapa, alafu yangesimama tu. Hiyo lazima itoke nzuri hiyo. Ababa mwenyewe eh? Asante. Thank you.
baada ya zoezi la picha na zawadi za kumpa Bwana Muhammad, sasa tutulie kwenye viti vyetu ili na sisi tupewe sifa zetu za kuondokea nyumbani. Na hata neno la shukrani. Asante sana. Tunaweza kutulia kwanza kidogo ili tupatiwe zile vipa zetu sisi. Wagawaji wa vipa ndo hao ambao mnaona. Amtukuze, azidi kwenda juu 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 zaidi.
kwa mzazi wake na sisi sote. Tuzidi kumwombea Mungu na sisi alhamdulillah tunashukuru tumekutana kwa uzima na afya na furaha. Inshallah turudi majumbani kwa salama usalimina. Kila mtu aingie nyumbani kwa furaha na walio nyumbani tuende tukakute na wao salama wanatusubiri sisi kwa furaha zote. Asante sana, tunashukuru sana. Na Misamira nakushukuruni, na Bansalma nakushukuruni, na sote tunakushukuruni. Asanteni sana, tumefurahi sote. Sinaye yote mmejalia Ramadhani ingie, tuifunge kwa uzima na furaha na salama ya Rabbi.